Hey, relax, uwezi niambia nitulie. Hii ni kitu ingine nasema na ikue live. You are very bitter. Mr. Former President here. Ako hapa. Former President ako hapa. Hata yeye mwenyewe amekuwa rais kwa hii bunge. Na hakuna siku ile amesema ya kwamba yeye kama president amepeleka bunge la mwananchi kwa serikali. Hajawahi sema hata yeye ako hapa. Mimi nimekuwa deputy speaker. Nimekuwa speaker. Nimekuwa SG. Sijawahi sema nimepeleka bunge la mwananchi wapi? Kwa government. Kwa nini nasema hivi? Bunge la mwananchi, kazi ya bunge la mwananchi ni watu ambaye wachache hawaelewi kazi ya bunge la mwananchi. Kazi ya bunge la mwananchi ni ya kukosoa serikali. Ni kukosoa zile vitu serikali inafanya vibaya. Example nitapeana. Hatuwezi sema ya kwamba serikali inafanyia vijana vizuri kufanya abduction, kuua. Eti sasa tuko ndani ya serikali, tuna support serikali kwa hizo vitu chafu ambaye zinafanyika. No, we are here to protect the people of this republic. Watu wengi hawana ile nguvu ya kuongea. Na ni wengi sana wa mama wetu, wa baba wetu, hata kuna vijana ambaye hawawezi simama na kuongea ama kupata hiyo opportunity venye tunapata. So, bunge la mwananchi is there for them. Yet we are here for the government. No. We are here kwa wale watu ambaye hawajiwezi, hawawezi kuongea. Hawawezi kupresent maneno yao. That's why tunajiita bunge la mwananchi. Sisi ni wananchi, tunaleta shida zetu mbele ya media, media inatusikiza. Nikimalizia hiyo, naingililia mjadala wetu, na mimi nataka ku quote the Bible. Sababu ni hivi. Mr. Masgo na serikali yake imetufundisha maneno ya Biblia. Sababu wanasemanga kila wakati wakienda mahali lazima wa quote the Bible. Si makosa. So hata mimi nikiquote pia niko na makosa kweli? Sina makosa. Sasa ungequote Quran. Quote ile sura ya Biblia ushuru. Na quote Biblia. Okay. Nataka kusoma Biblia. Kwa inaitwa Wafalme, Kings, si ndio? Wafalme, Kings. Kings chapter 13, verse 21, verse 21 to 23. Inaongea about evil king of Syria. Mimi sijasema tuko na evil king. Kwa hivyo msini quote vibaya. I'm just quoting the Bible. Inasema hivi. The angel went on to explain the next king of Syria will be an evil man who has no right to be king, but he will come unexpectedly and seize power by trickery. Naendelea, verse 22. Anyone who opposes him, even God's high priest, repeat after me, even God's high priest. Hiyo high priest mnajua. Katika nchi yetu tuko na mabishops, tuko na ma cardinals, doctors, doctors, priests, hivyo wote. High priest will be swept away and wiped out, verse 23. By making treaties he will deceive other nations and he will grow stronger and stronger.
even though he rules only a small nation. He will deceive other nations and he will grow stronger and stronger, even though he rules only a small nation. Nikimalizia 24. He will invade a wealthy provinces without warning and will do things that none of his ancestors ever did. Then he will divide among his followers the good and the property he has captured in war. Wacha niachie hapo. Now, nataka kuchambua Biblia kidogo. Nataka kuchambua Biblia kidogo. Na Biblia nikichambua, nitachambua kiroho ama kidunia ama kimwili. Sababu gani? Pia watu wetu wa politicians wanasemanga ati tuko kiroho, na wako kiroho, wako kidunia, wanacheza tu na Biblia. Biblia imesema vizuri ya kwamba tutakuwa na king, tutapata king. Na king ambaye tumepata sisi, wengi wetu hapa wamekuwa wakimwembrace, wamekuwa wakimtaja venye ako mtu mzuri, lakini wanasema hivyo sababu gani? Sababu anapata kitu kidogo kutoka kwake. Lakini wakati umefika wa kutoa uchi wa king. Na watu ambao wanatoa uchi wa king ni watu wake bado. The same people ambaye amesaidia ndio wanatoa uchi wake. You will not understand because you are supporting puppet. Hii maneno ni ya kiroho. Thank you. We are talking in parables. If you cannot understand, aende kwa Mr. Masgo. Atamuelekeza zaidi. Sababu Mr. Masgo ni pastor. Amen. Hallelujah. Amen. Now, kwa saa hii tunasema inchi yetu iko mali pazuri. Mimi nashangaa kabisa na watu ambaye bado wana support Mr. Ruto. Jana Mr. Ruto ametudanganya pale nini? Pale Savana. Soweto Savana pale. Ya kwamba vijana wako na ameshapeana kazi 18,000 youth wanafanya kazi ya kuosha Nairobi River. Leo hii ukienda Nairobi River, I think watu ambaye Mr. Ruto alikuwa anaongelelea ni mainzi. Inzi zile zinasikia harufu za uchafu pale. I think hao ndio the people ambaye ameajiri huko. 18,000. Now, again, the same government inatuambia inchi iko mzuri. Right now ukienda hata kwa bank, wanabiashara wote wanalia. Hata kupata 500,000 mkopo hakuna. Sababu gani? The government inachukua pesa kwa banks ndio ifanye nini? Izidi kuendesha inchi. Kenya saa hii atuokoti pesa ili inasaidia mwananchi. Na hiyo pesa ikiokotwa inaibwa na the same people. Now, hii ni inchi ya wizi ama ni inchi ya kujenga? Tunaongea maneno ya Sha, eti Sha ni mzuri. I have a friend ambaye mama yake saa hii ameaga. Before I admit mama yake hospitali, aliambiwa alipe 30,000 ya Sha kwanza ndio maneno ya matibabu ifanye nini? Ianze. Ilali tukiwa kwa kanisa, tukiwa kwa makanisa, tunaambiwa venye Sha ni free, watu wanatibiwa bure. Na watu
wanafanywa nini? No, namalizia, but this is an important thing. My friend, lazima watu wasikie hii. Namaliza, lakini this is an important thing. Tuache kudanganywa. Namaliza, namaliza, nitasikika namaliza, lakini ukiongea hizo wacha nimalize. I'm not angry, I'm not angry. That is me, that is me, I'm not angry. That is me and I'm not angry and I'm telling the truth. Yeah. Now, ukisikia mtu ambaye ana mtu anajiita kiongozi president ana address former president ya kwamba ati Mr. President ile kazi uliniachia nafanya vizuri, ati Mr. President ile kazi uliniachia nafanya vizuri, ile kazi uliniachia kujenga manyumba. Ni nyumba gani our president Uhuru Muigai Kenyatta aliandova kwa nani? Kwa Ruto. Ni gani? Ni gani? Hakuna. Hii ni kuibia wananchi, ndio anaibia watu kujenga manyumba. Hata watu wenyewe walimkataa. Na mimi nataka ku advise Mr. Ruto. Nikimalizia bwana speaker. Na advise Mr. Ruto. Mr. Ruto, kama Central imesha kuondoka na uliona aibu ambaye kitu ilifanyika pale, anza kujua ya kwamba wananchi hawakutaki. Wananchi hawakutaki. Unaachwa kama sitting president, watu wanazindikisha former president. Ni umeachwa kama umekaa na wewe ni president. Eh? Mr. President, nakuambia Wajaluo ambaye una sasa unadhania eti sasa umewaeka box. I'm talking as a Luo. Now, wewe ni Masai. Hawa watu hawapigangi kura wote. Wewe ni Masai. Hawa watu hawapigangi kura wote. Unaweza angalia hata last election, eh? Ni percentage gapi walipiga kura na wangapi walilala. Alafu unasema ya kwamba ati sasa wakikuu wamekuondoka, wakikuu wamekuondoka, sasa umeshika nini Wajaluo? My friend, let me tell you, Luo will not vote you. The people that can vote you in Luo is like my friend here, former president, because he's getting something small, and other few individuals, and other few individuals. But remember this, we as youth of this nation, tunataka kushikana kutoka west to east, south to north, tutakuja na fourth, na